Get some fresh meat. Somebody cheat it. Siku ya Tanzania tunakula nyama choma na nyama tamu nini. I say bwana ukikosa hii we jinyonge bwana. Hii mambo hii utakwambia karibuni wote. Tunakaribishwa wote wa Tanzania, wa Kenya, makabila yote ya Kiafrika, wazungu au vipi? Karibuni kila mtu. One love. When she come for the New Year, so the matter go Oh! Sorry. All right. Good. Karibuni. Welcome. I'm not
Noah, what's up? Say hi. What's the video for? It's just a barbecue. Just for the barbecue. Just for the. It's a home video. Nothing much. Give me a gun. Give me a gun.